Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA iliandaa shindano la Gofu la kuadhimisha mwezi wa mlipaji ushuru katika uwanja wa Windsor hapa katika uwanja wa hoteli ya Windsor kunradhi. Kwa mujibu wa kamishna jenerali wa KRA Githii, Mburu, shindano hilo liliandaliwa kutambua mashirika na kampuni ambazo zimekuwa zikilipa ushuru kwa uaminifu. So some very huge car and beautiful cars, nice houses, you know, they are posting all these things. And the question we have to ask ourselves is that have they paid taxes? So all we are doing is to just compare their lifestyle as portrayed by them in the social media with the returns that we have in the authority.